sana. Na kama wanataka kufanya uchunguzi, na waanze na mwaka 1963, tutajua mwizi ni nani na mwizi sio nani. Hizi siasa ambazo zinachezwa, siasa za kulengeshana. Mwaka uliopita ilikuwa ni Eurobond, ukirudi nyuma Anglolisi, na tunaenda kila mwaka unasakata lakini hauna tiba. Mimi natuma ujumbe kwa DCI, natuma ujumbe kwa DPP na kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Nasema mimi Mohamed Ali siungi ufisadi, lakini nataka turudi nyuma, tuanze ngoma kutoka nyuma tuje mpaka mbele. Kisha tutajua mwizi ni nani. Tusidanganyane kwenye magazeti, porojo. Mimi nilikuwa mwanahabari, najua kuandika gazeti, najua kuzungumza. Na ninaposema nasoma magazeti ya siku hizi, hata mimi jichopevu nayapinga, kwa sababu magazeti yamekuwa ya kumsulubu mtu mmoja kila siku. Kama wewe ni mwanaume, jitose uwanjani upiganie hicho kiti badala ya kupakana tope. Mimi sijawahi unga ufisadi na sitaunga, lakini nataka tuanze mahala ambapo shida hii ilitokea. Lakini hii ya kutafuta mtu mmoja sitaunga mkono, kwa sababu haina maana yote. Tutafika 2022 tuendelee, ingine itatokea na itakuwa ni mazoea ambayo tunayo.